tulivutiwa na mradi wa shamba la miogo, tulisikia kwamba tayari wana mbegu bora za miogo. Kwa hiyo kuna mwalimu wangu mmoja ambaye ni mwalimu wa kilimo alishawishika na akaamua kuomba ili na sisi kama shule tuweze kupata hii mbegu kwa kuwasiliana na afisa kilimo wa kata, Mr. Joseph Nyoka. Kama nilivyosema, mwaka jana tulipata mbegu kutoka TARI ambayo walitupatia. Mimi kama mwalimu wa uzalishaji niliona jambo jema, nilipomshirikisha mkuu wangu wa shule aliweza kunipa riza ya kuandaa shamba kama alivyoliona. Tumeandaa ni kilimo hapa shuleni tena, yani tunakichukulia kama sehemu ya nini, ya kujifunza. Lakini kwa hii mbegu ambayo tumeletewa sasa hivi, mimi naona ina umuhimu sana zaidi, kwa sababu sisi kama wanafunzi tuna ukiingia form 1 kidato cha kwanza ndio umepanda makoti yule mwezi wa 10, unategemea tena kuvuna ukiwa form 2. Lakini kwa sasa hii miezi 9 tunasaidiwa sana, mwanafunzi unayo kupata nini, mahitaji yako mazuri, hasa ukiwa hapa shuleni. Katika kazi ya kilimo mimi ni mzoefu na nashiriki vile ipasavyo, sababu nimezaliwa na kikuta, lakini pia nitokea ukipenda, sababu ni shughuli ambayo hata nyumbani ndio inafanyika hiyo. Ndio kinachonisaidia hapa shule ni kwamba ndio nimezaliwa nakuta kilimo kinalimwa, lakini nimekuja hapa shule nimekutana wengine ambao tayari wana elimu juu ya kilimo zaidi kuzidi mimi. Kwao nachukua ule muda kujifunza nikiwa pamoja na walimu wangu kwamba jinsi ya kulima kilimo ambacho kiko bora zaidi. Kwa hiyo hapa shuleni tunatumia wanafunzi, tuliwashirikisha wanafunzi kwa ajili ya project hii ya kupanda hizi mbegu bora za muhogo. Kwa hiyo wanafunzi kwa kweli waliitikia na walishawishika na walikuwa wanajitolea katika kuhakikisha wanalima na kupanda pamoja na kupalilia, kwa sababu lengo mama kwa ajili ya uzalishaji shuleni kwa ajili ya kupata chakula kwa wanafunzi pamoja na walimu. Kwa hii mbegu ya kutoka TARI itatupa vilevile mbegu kwa ajili ya kupanda misimu ijayo pamoja na jamii. Najua kabisa jamii yetu inayotuzunguka ina changamoto upatikanaji wa mbegu ambayo ilikuwa inaitegemea kienyeji imeshaanza kupata na changamoto za kuoza. Elimu ya kilimo ambayo ninaipata hapa shuleni mimi kama mtoto wa kike inaweza kunisaidia sana, kwa sababu hapa shuleni tunajifunza elimu ya kujitegemea. Naweza kutoka hapa shuleni sasa hivi tushajua kwamba mbegu fulani ina ubora zaidi kuliko hizi mbegu ambazo kwa tunazitumia za zamani. Kwa nikitoka hapa shuleni naweza kwenda kule kijijini nikahamasisha wazazi wangu kama wanaweza wakanielewa, na jamii yote kwa ujumla ikahamasika kwamba hiki kitu tuache nacho ni nini, ni yani kiko dhaifu sana, tutumie hiki kitu ambacho kifanyeje kimedevelop. Kwa nikienda kule nikiwahamasisha na jamii yangu wakabadilika, tukaanza kulima kilimo ambacho ni moderate, naweza kufanyaje kuinua jamii yangu. Ninachokipenda katika maisha yangu, ninachopenda katika maisha yangu ni kuwa mtu bora katika kilimo. Yaani niwe sijui mzuri, lakini niambiwa kuna madaktari wanaojihusisha na kilimo. Zao ambalo nalipenda niwe daktari naro, kwa sababu nikiangalia kijijini humu zao ambalo linaimwa zaidi kwa wingi na wanajamii ni muhogo. Na muhogo ndio zao ambalo kwa mwaka huu limeshambuliwa sana na magonjwa. Kwa hiyo nimesikitika sana na nikachochewa moyoni mwangu jinsi ya kutafuta nini suluhisho kutatua changamoto hiyo. Yaani ufanyaji kazi wetu pamoja na wanafunzi kwa ujumla kama nilivyosema wanaona kitu ambacho kina manufaa kwao, kwa sababu mwalimu ambaye wako naye pamoja na uongozi wa shule tunawa encourage kwamba ni kilimo bali tu ni uti wa mgongo. Vile vile kilimo ni ajira, kilimo especially cha kisasa ni ajira, kwa kutumia mifano ambayo hiyo tunayoipata hii, kwa kupata mbegu tofauti tofauti. Kwa hiyo tunawa encourage sana sana, ni elimu yetu ni kwa ajili ya kukaa nao, tunawaelimisha. Wapo baadhi ya wanafunzi ambao na wao wanatamani hata wakija kumaliza shule na wao wapate
hizi mbegu ili waweze kwenda kupanda katika maeneo yao. Mimi nilikuwa na shauri yani serikali ingeweza yani ingeleta kabisa liwe kama somo katika shule zote. Yani liwe somo la kilimo. Maana shule ambazo wanasoma agriculture ni chache sana. Nyingi hazina. Kwa hiyo wangeleta hili somo la agriculture kwa shule zote za sekondari ili liwe kama somo ili kiasi kwamba hata mwanafunzi akimaliza tu kidato cha 4 anakuwa na uelewa mkubwa sana kuhusiana na kilimo.